Washukiwa wakuu wawizi wa mtihani nchini hatimaye wamekamatwa. Waziri wa elimu Amina Mohamed amesema kuwa wawili hao walitiwa mbaroni baada ya uchunguzi wa polisi kubaini kuwa wamekuwa wakifanya utapeli na kusababisha wizi wa mitihani ya kitaifa hapa nchini. Stephen Leto anaarifu zaidi. Huku watainiwa wakigonga siku ya nne ya mitihani ya kitaifa, Wizara ya Elimu kupitia Waziri Amina Mohamed imesema kuwa watu wawili wametiwa mbaroni na kikosi maalum cha wapelelezi, wakishukiwa kuwa baadhi ya wale ambao wameendeleza wizi ya mitihani ya kitaifa. I am this morning happy to announce that two of the greatest masterminds of the early exposure ring are now in the custody of NEC and security officials. The two were hunted down last night after a long and meticulous investigative process. Wawili hao yadaiwa kuwa wamekuwa wakisakwa kwa miaka miwili sasa, huku waziri akiongeza kuwa wamekuwa wakitatiza usalama wa mitihani ya KCPE na KCSE. We expect these suspects to face the full force of the law in a manner that will send a perfect signal and warning to evil-minded people that their days are numbered and that all their efforts will come to naught. And they are the most critical people that we've been chasing around for the last 2 years. These are the people who have been leading the rings that are very dangerous, and it is good that they are now being apprehended. Sasa wawili hao watafikishwa mahakamani, huku waziri Amina akitaka hatua kali ya kisheria kuchukuliwa dhidi yao. Aidha, watu 15 waliotiwa mbaroni mjini Kisii watarejeshwa mahakamani uchunguzi utakapokamilika. An early exposure ring of 15 people were arrested in Kisii as they prepared to answer questions from a photocopied examination paper with the intention of smuggling responses to candidates at the Munianko Secondary School in Kisii. This case has been taken to court. As parents, we are confident that these exams will be exams that we will be proud of, that integrity becomes the front and center of these exams. Kulingana na maafisa wa elimu, watu wanne wengine waliokamatwa mjini Kakamega kwa kujaribu kupenyeza majibu ya mitihani unaoendelea nao watafikishwa mahakamani. Stephen Leto, Runinga ya Citizen, Nairobi.